Naam, na ripoti ambazo zinafikia meza ya Vic Dimples ni kwamba mwandishi maarufu kutokea nchini Kenya kwa jina la Ngugi wa Thiongo anateseka sana katika taifa la US. Kumbuke kwamba mwandishi huyo ameweza kujulikana kwa kuandika vitabu vingi maarufu, ila ripoti ambazo zimetufikia zinasema kwamba baada yake kugonjeka mara kwa mara, mke wake aliweza kumwacha, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba maisha yake hayapo sawa kabisa katika eneo la US, ambako kwa sasa hivi anapambana na kidney failure. Kumbuka kwamba mwaka wa 2019 aliweza kufanyiwa upasuaji wa moyo, na ikumbuke pia mwaka 1995 aliweza kugundulika kwamba alikuwa na ugonjwa wa prostate cancer ambao amekuwa akipigana nao, na watu wengi wameweza kujitokeza na kumtakia heri ya haraka mwandishi Ngugi wa Thiongo. Je, unachukuliaje ili? Ebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio? Peace.